Mimi ni mzee wa kanisa wananiruhusu kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache. La kwanza ni kusema ya kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuja leo. Nimekuja pia na salamu zake aliyekuwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Na nitoe shukrani kubwa kwa kanisa. Juzi tumekuwa kule Machakos kanisani ACK. Na tulipata nafasi ya kuomba, lakini kama vile wenzangu wamesema, hii ndio kaunti ya kwanza kupaga maombi ambayo sisi kama wanaazimio tumeketi na tunakatisikia tukiwa na, you know, we have, you sit and you are feeling peaceful because the man of God did it well. Kwingineko saa zingine tunaenda tunagaliwa nusu, unaambiwa simama na usioge nini, mambo kama hayo, lakini tunawashukuru kwa sababu ni kweli kabla ya uchaguzi uliopita tuliwaona ambao sasa wako serikalini walitembea kwa kanisa sana, na wengine wa Kenya wakasema kweli hawa ni watu ambao tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inatuambia kwamba viongozi watajulikana kwa vitendo, they will be known by their deeds, Matthew 17:6. Na ukiangalia vitendo ya wale ambao tuko nao, wewe mwenyewe utajibu ama utajijibu, uniambie kweli vitendo yao ni ya watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu ama ni watu ambao wako kwa nia nyingine. Na mimi nasema hapa ya kwamba nimechoka. Nimechoka na uongo ambao hauishi. Uongo ambao umewatufanya mafukara kila kuchao. Na mimi ni kweli uongo ya Ruto imetisha kila mtu hapa. Nataka kusema kwa sababu mambo hili ya tatu nikae chini. La kwanza nimesema ni kusema shukrani kwa kanisa. These guys ambao kwengu kwangu walipitia mlango ya nyuma hawako kwa serikali kwa sababu Mwenyezi Mungu waliwataka wae kwa serikali. Wewe soma Hosea 8 mafasi ya 4. Utaona ya kwamba wengine kweli wamekuja, lakini sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu nyinyi mliwaomba na mkapatiwa wao muone vile watawatendea. Tumeona na tumeshoka. Soma hiyo kitabu utaona. La pili ni hili. Ni kweli tunaongozwa na diplomat mkuu mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kule katika national dialogue. Lakini hapa tunata tunapoketi kule, every single day, yale mambo ambayo wanatenda ni mambo ya madharau. Tuko kule tumeketi, tunasema cost of living ni kuja chini, wanaongeza petroli. Tuko kule tumeketi, tunasema ya kwamba heshimu vyama. Mama mwingine ambaye tulipatia nomination